Barabara ya Outering katika mtaa wa Don Home jijini Nairobi. Wakazi wa eneo hili wanaelezea wizi wa vyuma vya taa za barabarani unavyotekelezwa na watu wasiojulikana. Inasemekana kuwa wanaotekeleza wizi huo hupeleka vyuma kwa wanunuzi wa vyuma vikuku. Watu wakilala saa 5 usiku, mausiku ndio hao jamaa wanakada hizi majuma, wanaharibu barabara kule, hata sengenge kule wamekata ile zenga ambao serikali ilitumika pesa mingi. Hiyo manake ni pesa ya mwananchi. Mwananchi alikata tax. Hiyo hizo vitu zikaweza kutengenezwa. Lakini sasa ule mwenye anakata hizo vitu yeye anaenda kuuza shilingi 200 na hapo kumetumika maelfu za pesa. Jumatatu wiki hii vyuma vya pembeni vya kufunika mitaro ya maji taka kando ya barabara viliharibiwa na kuibiwa. Wizi huo ulikashifiwa vikali. Kuna watu wanapita huko kando. Kuna magari pia. Naweza kupata accident ni rahisi sana. Hata mtu kukanyaga hizo shimo ni rahisi juu. Kuna watu wanapita huko usiku wakitoka kazi na mguu. Naweza kanyaga shimo unapata zimeleta injuries. Tunasikia vibaya sana barabara zetu zikiharibiwa wakati hatujamaliza hata kuzilipia. Unaelewa? Tunaona vijana wanatumika vibaya, wanawekwa na bomoa barabara na sio kitu poa ya kufurahia hiyo. Cases kama hii is lack of patrol that the police has to do. It is their duty to serve whatever the government has implemented and have done. It is the work of the police to safeguard all the properties of the nation. Akikiri kufanyika kwa visa hivi, mhandisi Joseph Kivanguli ambaye pia ni mkurugenzi msaidizi wa mamlaka ya barabara za mijini nchini, anasema kuwa wanashirikiana na maafisa wa polisi ili kuwakamata wahalifu. Kuna watu wameshikwa wako, they'll be arraigned in court. Wanaenda wanakata hiyo concrete ndio wanachukua hizo reinforcement chuma. So hiyo ndio wanaenda wanauza. So we try now, we actually are partnering with the police which now they do investigations for us and they help us now arrest the people who are now doing those things. Kivanguli anasema kuna haja wananchi kutambua kuwa barabara hizo zimejengwa kwa manufaa yao na hivyo haistahili kuwe na uharibifu. Can't tell me that you wanting to put food on the table now supersedes the sense of right and wrong and the sense of the livelihoods of other people. You can't now jeopardize other people's livelihoods in the name of wanting to make money. Matamshi yake yanaungwa mkono na OCPD wa Embakasi Masao Makuu. Frequent inspections kwa scrap metal dealers wale wamekuwa licensed hivi karibuni, kuwa wanaangalia ikiwa hapo dealers wananunua ama wanaeneza hiyo biashara ya kununua vitu za barabara. Na watahadharisha yoyote yule hako na nia ya kuanzisha tena huo wizi wa vifaa vya barabara ama vifaa vya reli, vya stima ama hata vifuniko vya sewage ambazo zinatengenezwa na zimewekwa pale na city, county. Muda wako, sheria itachukua mkondo wake. Wito pia unatolewa kwa jamii kuwa macho kwa kushirikiana na maafisa wa polisi na kutoa taarifa ili kuatia mbaroni wanaotekeleza wizi huo. Ni katika barabara hii ya Outering mahala ambapo wizi wa vyuma na mataa ya barabarani imekuwa ikifanyika. Wito unatolewa kwa serikali kwa ushirikiano na mamlaka husika ya kura na taasisi za usalama kushirikiana kuimarisha mikakati itakaona kwamba swala hili limeshughulikiwa na suluhu mwafaka kupatikana. Faith Anyula, K24, Nairobi.